majina naitwa Felix Onyango. Niliona ni heri nijiunge na hili dini la Kiislamu kwa kulingana na sifa tukufu ambalo niliweza kuyapata kwa wenzangu wa kwa wale ambao nimeweza kutangamana nao katika dini hili, wameweza kunionyesha upendo na uaminifu ndani yao. Miongoni mwao ni kama Yusuf Jerry wa Homa Bay na Daud Sheikh wa Homa Bay pia. Yaliyonifanya niweze kujiunga na dini hili, mwanzo Kiislamu ukiangalia ni dini nyepesi, na pia kuna upendo, kuna amani, kuna uaminifu ndani yake. Hivyo basi unapata ya kwamba sifa nyingine huwezi ukapata kwenye dini hizi zingine kama ya Ukristo siku hii. Kwa hivyo nimeona ni heri ni silimu, na niliposilimu niliweza kupewa jina mpya ya kuonyesha ya kwamba dhambi zangu nimeachiwa, na sasa naitwa Yusuf Felix Onyango. Hivyo basi nina furaha gaya ya kwamba hata nikikufa wakati huu nitakuwa nimezikwa kwa amani na upendo chini ya dini ya Kiislamu. Mashallah, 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 shukran.